Ndi zetu chini ya uongozi wake Luteni Kanali Simon Chipetet, Senior Drum Major Kiwani Warrant of Sound Lucas Sokol. It's during this moment that you get to hear his voice anytime the military is engaged in national events, either during Madaraka, Mashujaa or Jamhuri Day celebrations. Ndege aina ya F5, ndege ambazo zina uwezo wa kuruka kwa kasi sana. Warrant Officer 2 Gibson Mwandawiro is the unrivaled military MC. Wakuweza kupambana na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. A duty he started performing in 2002 with the help of Warrant Officer 1 Mwangi, who was then the chief MC. Niliachiwa kasemu kidogo tu ili ya kutangaza zile gwaride ndogo ndogo zile zikitoka. Baada ya mwenzangu Mwangi kupiga ile ya ile gaidi muhimu, ile gaidi ya heshima, akaniachia hizo ndogo ndogo. So kutoka pale nikapata uzoefu na nimeendelea hadi sasa. Ndio tena na kuinuka juu zote tatu kwa pamoja, moja kushoto kulia. Mwandawiro and Mwangi are pioneers in this field in the military. Previously there was no one from the disciplined forces to explain to the public the parades and displays of the military during national events. Kwa hiyo tulianza katika hali hiyo ya kueleza ndege tu, lakini baadaye ikaja kuonekana mbona ndege peke yake. Hata gwaride, wananchi siku zote hiyo miaka ya nyuma huangalia gwaride lakini hawaelewi yule mkuu wa gwaride anafanya kitu gani. Ama hivi sasa ile oho anapiga kelele huyo komanda anasema nini. Sasa ikawa kwamba baadaye ikaja kuonekana kwamba kuna umuhimu wa kupata kuwaeleza wananchi ili kwamba wafurahie sherehe yao. As his colleagues conduct their rehearsals ahead of the forthcoming national holiday, Mwandawiro too gets involved to ensure he gets it right on the D-Day. Mizinga hiyo haitomdhuru mtu yoyote japo itakuwa inatokea kwa sauti kali. The rehearsals last for 3 weeks. Kwa hiyo basically siku hizo zingine zote kama sina sherehe, mimi nipo katika kazi yangu ya kukarabati ndege. In the military, he is a soldier in the Kenya Air Force, an aircraft technician whose specialty is electrical and instrumentation, now in the third line of service. Mimi nikianza, hasa nilianza na ndege zetu za kivita. Nimekarabati ndege zetu za kivita kwa muda wa miaka kama 15. Kisha nikaletwa kwa hizi ndege zetu za uchukuzi hapa Moi Airbase. Ilikuwa mwaka wa 94 nikiletwa hapa Moi Airbase. Na hivyo tunavyozungumza nipo katika ile inaitwa third line servicing ambayo sasa equipment utolewa kwa ndege ikaletwa kwenye workshop mahali ambapo sasa mimi nimewekwa ili kwamba kupata kutatua tatizo ambalo pengine halinge iliweza kutatulika ndani ya ndege. Kitengo hicho kinaitwa technical maintenance unit ambayo pia iko chini ya technical wing. And if you thought he always has it easy, then you are mistaken. Two occasions are a case in point. Kwani siku hiyo tulikuwa tunaonyesha pia zana zetu za kivita. Magari na zile vifaru paka ndege zetu. Kwa hiyo kwangu mimi nilichukulia kwamba ni sherehe moja ya heshima sana. Alafu kisha la pili ikawa kwamba mahali tulikuwa tunafanyia sherehe kule Uhuru Park nafasi ikawa ndogo. Hivyo basi kawa mawaziri tunasukumana pale pale mahali mimi nitasimamisha chombo changu mara nimehamisha mikrofoni yangu, basi ilikuwa changamoto kiasi. Alafu kutuliza wananchi wakati huo haikuwa rahisi hata kidogo. Alafu ya pili ilikuwa ni hiyo wakati wa inauguration ya mheshimiwa Rais Uhuru hapa Kasarani. Siku hiyo pia nikawa niko peke yangu. Changamoto ambayo ilitokea tukiwa tu uwanjani ni kwamba mwenzangu kutoka PPS bwana Sami Lui, kwa bahati mbaya sauti yake kidogo ikawa ina tatizo. When not in uniform, the father of two spent his time doing sports and pastime activities. Uraibu wangu hasa sana ni masuala ya muziki. Mimi pia mwimbaji, pia ucheza chombo, ucheza bass guitar. Hata tunakanda fulani tumetoa mimi na mwenzangu anaitwa Chacha. Tumeimba mziki tu wa kutukuza Mungu. For the moment, his focus remains on forthcoming historic national holiday, December 12th. Kenya's 50th independence celebration as the country marks its jubilee anniversary.
In the military, it's all about precision, and that is why, just like another officer in the military, Warrant Officer 2 Gibson Mwandawiro has to make sure he gets it right, particularly when the commander-in-chief is watching. Duncan Hemba, K24.